we are also doing and organizing our party kuweka structures so that tutafute watu wengine pia tujaze chama. So from today henceforth tumeweka our house in order na tutaanza kazi ya kuleta wanachama wengi sana kwa DAP. Mnavyojua DAP nationwide, we are almost in Bungoma County, we are the largest party. Kulingana na vyama, katiba ya vyama, sisi tuliweza kupata uungwaji mkono mwingi sana. So today tumekaa pamoja kama viongozi tuliochaguliwa kupitia kwa hiki chama kuona kwamba tumeweka structures ya kutengeneza nyumba yetu, and we are forging forward and going ahead to recruit members, chama ikuwe imara Bungoma. We are also doing and organizing our party kuweka structures so that tutafute watu wengine pia tujaze chama. So from today henceforth tumeweka our house in order na tutaanza kazi ya kuleta wanachama wengi sana kwa DAP. Mnavyojua DAP nationwide, we are almost in Bungoma County, we are the largest party. Kulingana na vyama, katiba ya vyama, sisi tuliweza kupata uungwaji mkono mwingi sana. So today tumekaa pamoja kama viongozi tuliochaguliwa kupitia kwa hiki chama kuona kwamba tumeweka structures ya kutengeneza nyumba yetu, and we are forging forward and going ahead to recruit members, chama ikuwe imara Bungoma.